Mara mwisho nimekuja hapa kasulini mimi. Kama kuna watu wanakumbuka ilikuwa 2007, si ndio? Nikafanya show kwenye kiukumbi cha mbao. Uongo. Alafu unatoka hapa mpaka pale. Hapo tu mlipokaa nyenye sio mkubwa. Lakini sasa hivi angalia kasulini changamka. Imependeza. Mazoezi ni kichamsingi, kichamsingi. Kimona mtu anakuhamasisha kwenye mazoezi mimi kwamba anajali. Anajali hali yako, afya yako. Anajali uzima wa akili yako kwa sababu unapofanya mazoezi. Unapofanya mazoezi kila kitu kina function vizuri katika chakula. Hasa hasa akili. Maamuzi yako yanakuwa sahihi kabisa. Mazoezi yanakufanya wanasema kwa sisi nyama na kwa kijana, si ndio? Hata katika performance vile vile na kusaidia mazoezi performance yote. Sheni. Hospitali. Jamani, performance zote mimi nasaidia sana jukwani nikiwa mlingoni. Ni jukwa. Yapokuwa majukwa yako mimi. Kwa hivyo na kwa kwamba hichi tulichofanya hapa leo mimi ningependa sana nijipendezwa na watu wangu kwa kasuru wakaunga mkono wa swala msimu unaofuata. Sisi tumeingia barabarani na bugi sana. Kwa wengi lakini kasuru watu wengi zaidi. Muona bwana. Kwa msingi ni kwamba taarifa zitawafikia. Lakini nikaa nikijua kwamba tumeanza ili kunifanikisha hili jambo. Nikitumia sana. Tumeanza asubuhi na kukimbia. Lengo lilikuwa ni kuhamasisha mazoezi kutokana na halmashauri, kurugenzi na mkuu wa wilaya kujali afya ya wananchi wao wa Kasulu. Hiyo ni namba moja. La pili, ameelezea hapa mkurugenzi kwamba kuna shule ambazo zinatakiwa tuweze kuzisaidia tukasafie chini watu wanakaa chini ya sakafu ikiwezekana madawati yapatikane. Hii inahamasisha pia kwa sababu tunashirikisha mashirika mbalimbali pamoja na wafanyabiashara pia wanaparticipate kufanya hii kitu. Ni mapenzi tu. Ni mapenzi na ungefurahi sana kujumuia kufanya hili kwa moyo mwingi kwa sababu unapoisaidia serikali mimi si kwamba wewe ni mzalendo wa kweli. Ngipigie makofi. Unapotaka jambo lifanikiwe maana serikali inajali afya yako inaandaa kitu. Lakini unapopata taarifa kwamba tunapenda kusaidia wananchi. Wewe unasaidia serikali ni mzalendo wa kweli. Mimi ningependa next time nikija hapa sababu mimi nilikuwa nimeambiwa kwamba tutafanya mambo na mitaro tutafanyika kasuru nikavutiwa nalo sana. Ndio maana mimi leo nimekuja. Mara mwisho nimekuja hapa kasuru nini mimi? Kama kuna watu wanakumbuka ilikuwa 2007, si ndio? Nikafanya show kwenye kiukumbi cha mbao. Uongo. Alafu unatoka hapa mpaka pale. Hapo tu mlipokaa nyenye sio mkubwa. Lakini sasa hivi angalia kasuru changamka. Imependeza. Na hii yote ni kwa mwongozo mzuri wa viongozi wetu wa wazalendo. Makofi kwa Mama Samia kwa kweli. Ametuteulia mashujaa wanaofanya vitu. Amejua kama sisi kikipeleka mtu fulani ni kukasimu na kutuendelea nikipeleka huyu. Kwa kazi. Asante sana ndugu zangu kutoka Kasulu. Mimi ni